to still be here. And if Mungu akipenda, if he succeeds to go to the AU commission, he's going to be 2 hours away from Mombasa here. And there's two flights every day from Addis to Mombasa, every day. So for us, mimi sasa ambaye nimekuwa katika uongozi huu, tangu nikianza siasa, nimekuwa chini ya mtu mmoja, Raila Amolo Odinga. Yani mimi, and I'm telling you for a fact, go and check. When I began my politics in 2004, my leader has just been one. Sijateleza, sijapotea, sijata kujaribu kuangalia pande ingine. So I know the values of Raila, one Raila Amolo Odinga. And then also I want to say something. Kuna watu hapa wengine, namsikia mtu mmoja juzi yasema, oh, Hassan Joho, amkuja juzi. Juzi. I'm the founder member of ODM. Go and count. Ukianza kuhisabu wale wa kumi ya kwanza, mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody. Mtu aje hapo. Aseme nani alokuswa risasi? Nani alofungua biashara? Nani alofinywa hapa mambo ya elimu na mambo mengine? Nani? And then you can tell me where has Hassan Joho been? My friend, hebu kajiangalie la kusema stafte. Au mengine ni kipuzi. I don't even want to respond to them. Kama kuna mtu who has sacrificed maisha yake kujitoa mhanga. Unajua kujitoa mhanga nini nyinyi? Toa shingo hivi. On behalf of Raila Amolo Odinga, over the years, not over 6 months, and you're doing so because of possible succession conversations. Tuheshimiane bana, tutaheshimiana safari. For every political party to make a meaningful contribution in any democratic space, you first of all must be able to understand your own self, ujielewe. And me, I want to tell you, me, I'm in ODM. My party is ODM, and I believe ODM should be the party that forms the next government. Me, I believe like that. Whoever wants to believe otherwise, ana haki yake. Kama wewe ni wa chama chengine, you can do that. But mimi, kama chama cha ODM, I believe we should form the next government. And if I am to run for president, and I've already nishatoa hiyo nia, I will only run under the ticket of ODM. My friend, I have leaders from Western region that we are engaging. And let me tell you, it's not hii kitu ndio watu hawaelewi. Hii kitu si ya mtu mmoja. It's not about me. We have to form a team of equals, like-minded leaders who believe in a cause, who understand where we want to go as a party and as a people to be able to liberate our people. It's not about one person. It'll never